Kwa hivyo Mungu, ile miugiza Mungu anaenda kutenda Kenya, haki ya Mungu siogopi, haitakaa mwaka. Kwa majina ni Pizanda Willy. Ningependa kujua hivi, ama ningependa ufahamisho wa Kenya kuhusu hili. Jana tumeona kiongozi wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, jinsi walivyo salimiana na Mheshimiwa Ruto na wakaongozana paka kule Kasarani. Je, do you think like uhusiano wa Ruto na Kashago ni kama inafika kikomo? Swali la mwisho lingine ni hii story ya ule Pastor Mackenzie na Ezekiel, unaweza kuwa na comment gani? Kwa kulaumiwa na serikali ama tulamua wenyewe? Mimi ile kitu najua, na ile siasa vile nimekaa kwa siasa najua, hakuna tofauti ya Ruto, Uhuru, Raila, Mudavadi, hii timu yote ya wale watu unaonanga wanaongea wakipimia sauti zao. Mtu wako kwa shinda ni Gachagua. Kutoka asubuhi mpaka jioni, na Wakenya mtakuja kugundua Raila, Uhuru, Ruto, Mudavadi, akina Wetana hao wengine, akina Kindiki, hii itakuwa timu moja. Kwa sababu ile kitu wanaimu wao iko mbele yao. Huyu Gachagua kitu anaimu ni kupigana na Uhuru, ni kupigana na Raila, na wale unapigana nao brother yangu, hii Kenya ni yao. Wewe hauna kitu, Kenya ndio unatafuta. Utatoa Raila ako na mizizi, utatoa Uhuru mwenye ako hata na mbuzi mnaenda kuiba kwake. Wewe ukisimama unasema Mazamba ya Maumau iko na Uhuru, ulikuwa wapi wewe huku chukua wakati hiyo ya Maumau? Kwa hivyo kitu tunaambia Gachagua, Wakenya wamechoka na matuzi. Kitu wa Kenya wanataka ni upande. Ile swali unauliza ya mambo ya Makezi na Ezekiel, mimi najua Ezekiel, nimewahi enda kwa kanisa yake na watu wengi wanajua. Tusiwekelee mtu mzigo ya mtu mwingine. Kama mimi ni muuaji, bibi yangu si muuaji. Kama mimi ni muuaji, rafiki yangu si muuaji. Na wauaji wengi wako na contact mpaka za Mungu, yule wao wanaombanga. Hata muuaji anaomba Mungu, anampea nguvu ya kukuja akuue. Kwa hivyo, haifai tuchukue Ezekiel, tumuweke hapa kwa sababu ya Makezi, na Makezi anaonekana makosa yake. Kuongea na mtu kwa simu, hiyo haifai, ustaki mtu, ama ufunge akaunti zake. Na niambie hii serikali, Wakenya ni werevu sana. Kwanza mumeinua Ezekiel, hata mimi akifungua hiyo kanisa, nitakuwa huko aniombee nione kama nitatembea. Ezekiel ijipange, kuombea mlemavu atembee. Na nikitembea, hao wote na mimi nakusaidia kupigana nao huko kwa Mungu. And what's that?